Karibu sana katika kipaza sauti Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa. Mimi naitwa Junior Msongo. Niko na Freddy Sike ndo anasimamia mchakato mzima. Lakini pia leo niko na vijana wenzangu katika lile jambo moja tu. Kumbuka tupo katika mwezi wa mapenzi mubashara. Wengine wanasema huba limejaa, wengine wanasema hivi. Mimi niko na sopoa, nikutane na vijana wenzangu kutokea maeneo tofauti tofauti. Wengine wanatoka vioni, wengine wanatoka katika makazi yao binafsi, na tuzungumze ni kwa nini mahusiano mengi ya vijana yanakuwa yanavunjika kwa muda mfupi au hayadumu. Sio tu mahusiano yale ya kawaida, tusogezane, tupike, tupakue, lakini pia ndoa nyingi za vijana hazidumu. Ni kwa nini? Ndio jambo ambalo tunakwenda kulizungumza leo. Kipaza sauti ndio sehemu pekee ambayo unapaswa kutusikiliza na kututazama Star TV. Jamani karibuni. Salama? Wazima? Kaka mkubwa? Mambo vipi? Mbona umejitenga sana? Umejitenga ndugu yangu? Kabisa, nipo karibu na meza kabisa. Upo karibu na meza? Ndio, ndio. Basi sogea kwa huku hivi, sogea kwa huku bana. Namna hiyo. Unajua wakati unatokea kule nikasema ule afande wa wapi? Nikakunitatisha sana na hiyo kofia yako. Hapana, sio afande. Sio afande. Ni nani? Ni mjasiriamali tu. Mjasiriamali? Yes. Hivi nini maana neno mjasiriamali? Mjasiriamali ni ile hali ambayo mtu anakuwa katika uanzilishi mdogo wa shughuli ndogo ndogo za kupambana za kuingiza kipato ambazo anaweza kazibuni mwenyewe na kaziendeleza zikaleta tija kwa kumuingizia chochote. Au sio? Yes. Sawa. Ya bana, hao ni vijana wenzangu ambao leo niko nao na tunaendelea kupiga nao story na tunakwenda kujadiliana na mada ambayo ni kwa nini mahusiano mengi ya vijana yanakuwa yanavunjika au ndoa nyingi za vijana zinakuwa hazidumu. Moja kwa moja na wakaribisha. Mimi nimekuwa mzungumzaji sana. Lakini leo vijana ndo watakaozungumza. Na nianze kulia, nianze kushoto sasa. Sogea huku, mbona mmekaa kinyonge? Sogea huku. Mwanadada mimi nataka ukae katikati. Mwanadada akae katikati. Mwanadada anakaa katikati. Tuanze huku. Mkono wa kuume kwa bwana. Ulioketi kuume. Mimi ni msongo sasa. Mimi msongo. Mkono wa kuume kwa msongo. Au sio? Sawa. Hivi ni kwa nini unafikiria vijana wengi wanakuwa hawadumu katika mahusiano? Tunakuwa tukibadilisha wanawake, wanakuwa tukibadilisha wanaume mara nyingi sana na ndoa zinakuwa hazidumu. Nianze na wewe mwenyewe. Mi kwa upande wangu mimi ninavyoona kitu cha kwanza kabisa au sababu kuu kutokuaminiana. Vijana tunakuwa hatuaminiani ujue siku hizi. Yaani kwa mfano nipo na mahusiano na dada hapo. Akitoka labda mfano lakini sio kweli. Mfano bro. Wacha tumekutana hapa. Mfano. Ametoka labda out maybe akarudi midnight labda. Nasema mida mibovu ile. Sawa eh? Sasa kwa sababu mimi mwanaume ilikuwa tabia yangu hapo awali na nikitoka nikiwa narudi midnight sana labda natoka kukutana na mtu wangu labda na msichana fulani. Kwa hiyo ninapokuwa na mdada hapo au mtu wangu kwa sasa hivi akirudi ya midnight akili yangu inafikiria kwamba anafanya kile kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Kwa hapo kutokuaminiana kuna kura, yani ile hali ya kutokuaminiana inatokea. Yaani kwa maana kwamba wewe ukiwa unachepuka unahisi na mwenzako anachepuka. Ndio hivyo brother. Unajua mkuki kwa nguruwe kwa binadamu. Unajua? Fresh. Maana sio mchungu, excuse me, fresh. Hapana. Mchungu. Wewe unasema kuaminiana. Kutokuaminiana. Yeah. Maana kwamba hamuaminiani vijana wa sasa hivi. Tuaminiani kabisa. Kaka ni kweli analosema ndugu yetu? Lina nafasi yake katika sehemu ambazo katika pointi ambazo zinafanya mahusiano kutokuwepo. Kwa upande wako wewe, kitu gani kimekufanya uvunje mahusiano na mpenzi wako? Kwa bahati nzuri mimi sijawahi kuvunja mahusiano na mpenzi wangu. Mara ngapi umeachwa? Umeacha mara ngapi? Sijabatika kuwa na. Ananidanganya. Kaka Peace, unanidanganya. Sidhani kama tuongee ukweli. Mimi bwana nimeacha wengi. Alafu nimeachwa sana. Mimi nimeachwa sana. Nimeacha wengi. Mwanangu ile umenizingua wewe. Wewe oya sikiliza jikatae. Kesho naita mwingine. Kaa hapa. Oya wewe sikiliza hivi. Ni maisha halisi ya vijana. Ndipo tunapopita. Usitake kunidanganya eti hujawahi kuachwa. Unanidanganya. Kubwa ni hivi, palipo na ndio kuna no. Si natumaini unanielewa. Nikimaanisha ya kuwa
Ndani ya mikakati inategemea mimi nifanye mahusiano kwa malengo gani na niingia kwenye mahusiano nikiwa na umri gani. Kuna wengine tunawahi, kuna wengine tunachelewa. Kwa hiyo kitendo cha kuchelewa kinawezekana kilinipa mimi faida ya kushindwa kufanya ile movement ya kuwa na huyu yule na yule. Na vile vile kuna sababu nyingi zinamfanya mtu achelewe kuingia kwenye mahusiano, hata njia ya maisha yenyewe peke yake. Yaani njia ya maisha unayoishi inawezekana ikawa kwako ni njia ngumu kabisa katika kutekeleza majukumu yako na jinsi ya kupata zile facility mbalimbali, ukawa vile vile kujitunza mwenyewe, kupata vitu kama vya kufanya uweze kuwa karibu na jamii yako. Inawezekana ukaupo mbali na jamii kwa sababu mbalimbali ambao na hizo zinakutenganisha wewe kufanya mahusiano yawe mbali vile vile. Pius, kama unakwepa maswali yangu. Pius anakwepa maswali yangu. Pius, umeoa? Ndio nimeoa. Una mwaka ngapi katika ndoa? Katika ndoa na mwaka moja. Lazima ulinde ndoa yako. Haezi kusema, lazima hinde. Biusi, anakutazama eh? Sasa hivi anakutazama. Unaogopa? Siogopi, ni kitu cha uhalisi. Ni Dar es Salaam umeishi kwa muda gani sasa? Dar es Salaam umeishi almost miaka 20 sasa. Miaka 20? Yes. Miaka yote 20 ulikuwa unaishi wapi na wapi? Maeneo gani Dar es Salaam ambapo umeishi? Miaka 20 nimeishi kidogo Mnazi Moja, Kigogo, na maisha mengi nimeishi Sinza. Na mahusiano mengi ulikuwa unavunja wewe au anavunja mtu uliokuwa kwa naye? Kwa hali ya kawaida nikwambia, kwa kuvunja mahusiano sijabahatika kuwa na nafasi hiyo sana kwa walisi wangu, kwa sababu ya sababu ambazo nilikwambia za kimaisha, ambazo zilikuwa mimi najipigania zaidi katika mfumo wa maisha yangu kuhakikisha najiweka katika sehemu fulani. Asante Pius, unakimbia maswali yangu. Pius anakimbia maswali yangu. Hilo ni uhalisia, huo ni ukweli. Pius anakimbia maswali yangu. Kuna yeyote hapa ambaye ameoa tukiachana na Pius? Hiyo kweli. Mimi sikijana. Mimi sikijana. Mimi nisiposema sifanyi bwana ni uongo. Ndio maana jana nimesema, wakati kabla ninapitia pitia status, amesema dhambi kubwa ni kuzini, kumwambia mtu usizini Valentine Day. Yani usizini. Amri ya sita hiyo. Amri ya sita hiyo. Kwa hiyo alipokuwa ananiambia brother, nikaa namsikiliza kwa makini, amesema ameoa mwaka jana. Kwa hiyo mshikaji kaishi kwenye ubaji kwa miaka, yani tukichukua miaka yake na hiyo miaka 20 ambayo ameishi Dar es Salaam hapa, yumshana kuzaliwa. Nimeona brother wangu ananipiga hivi, ananipiga mawe mawe kweli kweli. Muone kaishi kwenye ubaji kama miaka 30 hivi, yani bila mke wala nini, bila kutamani wala nini. Ngoja kwanza. Pius, umeoa ukiwa na miaka mingapi? Ikiwa na miaka 30. 30. Yes. Ni ndoa kabisa au ndo ile soge ya tuishi? Bwana. Onyesha wale bro. Jamaa boge la rigi. Ila anakimbia. Lakini wewe unafikiri ni kwa nini mahusiano mengi ya vijana yanakuwa yanavunjika? Kabla hatujaweza kupata experience ya mwaka mmoja ya Pius, tukao tunaendelea mbele. Yaani au nimependa face yake alivyo, style yake ya nywele nugunungu style hiyo. Yaani anapojiweka weka jinsi anavyoishi yale maisha, unatembea na kama kanyagi chidi yani ile. Na ukizingatia jana 100% tuna pretend. Yaani tukishamwona mtoto mkali huyu, mimi lazima nijiweke maisha fulani fulani hivi. Kuona yeye kwa kuwa na pretend, amekutana na pretender, kwa hiyo pale tunakuwa wote tunaigiziana. Mimi nitaigiza na muonyesha maupendo upendo fulani fulani hivi. Nimeshatengeneza sababu jamaa ananijali. Kama hapa ni hapa studio, nimekutumkuja hapa studio basi bebi ya kimkoba nini. Basi alza blaza mwana blaza si mtu yule. Maana kwamba baby zinakuwa nyingi sana. Vibaya mno. Kwa hiyo sasa tunaingia ndani ya ndoa kwa sababu sisi tuna pretend. Yeye mwenyewe anajua ananiigizia. Na mimi mwenyewe ni mwana sanaa na muigizia. Nimeenda tena nirudi na nini, nimemwachia 30. Kwa hiyo sasa ni zenyewe mimi nacheza bukubuku ile nini, mchezo wa bukubuku ile. Una beti? Achana kubeti tu. Kubeti si shughuli kubwa. Bukubuku ile tuko 30, 30 yangu imekuwa. Upatu. Mchezo upatu. Kwa hiyo nikipata ile yote. Una mzoefu. Bwana mzoefu sana huyu. Fred. Bwana mzoefu sana. Tuendelee na story. Kwa unakuta usita mia anaingia kwenye mahusiano wangu mimi akiwa ametengeneza upendo wa sababu na upendo wa dhati kiukweli kabisa. Hata kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Maxwell Jonathan alishai kusema upendo wa kweli hauna sababu, ila kumchukia mtu kuna sababu. Yani na kweli hivyo ni kweli. Mimi siwezi kusema nampenda huyu kwa sababu ya sikio. Ipo sikio, siku hii sikio litakatika. Maana yake mimi upendo kwake nitakuwa. So there is no love with the reason. Yes. But there is a hate with the reason. Yes. Ni kabisa 100%. Mimi na sababu na shikaji. Mimi nikianza mimi mwenyewe, mimi nimeachwa sana, alafu nimeacha sana. Gera sana. Tunataka vitu kama hivi. Peace.
anakiri. Ameachwa sana na ameacha sana. Kwa sababu unajua maisha ya chuo wanachuo unachukua kwa sehemu ambako nipo. Maisha wanachuo sisi tunaigiziana. Kija ku Dar es Salaam lazima niende na miondoko ya wapi? Ya ki Dar es Salaam, Dar es Salaam yani. Kama kawaida ukikutana na watu, ukutana na watu wanatembea uchi, vua nguo na utembee uchi. Uonekane wa maana. Kwa uonekane wa maana. Naamini yule binti atanipenda mimi jinsi ninavyojiweka. Baada ya kuingia ndani sasa tu kwa sababu sasa amenipendea fedha zangu nje nje. Uchumba tunatangaza washikaji sio wanatuchangia tunafunga ndoa sisi. Sitoi hela zangu mfukoni. Sisi tunafunga ndoa kanisani tunaenda tunarudi nyumbani ndani maisha ndani. Si maisha ndani. Mimi nikimaliza wiki tatu na udada ndani. Ah, Mungu ametushikilia mkono. Yule uliyomweka ndani sasa hivi. Uli pretend nini kwake mpaka akakubali kukaa ndani? Ila sijamweka ndani. Yaani sijamweka ndani. Sijamweka ndani. Ila siwazi. Siwazi. Eh. Mimi na officer tu mimi si officer mzushi mjini hapa. Officer mzushi mjini hapa. Kwa maneno mengi polo, ah blaza huyo. Huyo blaza ana kitu huyo. Ublaza na kitu vile vitu ambavyo nadhani mimi ninavyo sina. Ublaza na hela mimi sina. Ni bwana mshikaji anaitwa Plasdo. Moja kati ya kitu ambacho unapaswa kufahamu watu wafupi wanajisifia sana. Unakubaliana na maneno yangu ya kwamba watu wafupi wanajisifia sana? Hapana, kwa sababu nikikubaliana na maneno yako hata mimi mwenyewe kidogo nitakuwa nimejiingiza. Lakini ni kweli kwa maana kwamba huwa mna pretend maisha mpaka mnaingia katika mahusiano. Kwenye swala la kupretendi mara nyingi kwa sasa hivi watu wengi wamekuwa wanapretendi sana kwenye mahusiano. Lakini mimi hii naweza nikaiweka kwa sababu kuu moja kubwa kwamba sasa hivi vijana wengi tumekosa ile hali ya kusema kuwa na hofu ya Mungu. Kwa mfano amekaa miaka mingapi bila kuoa, si ndivyo? Lakini mimi naweza nikamtetea kwa namna moja ama nyingine. Wewe tena unamtetea Pius. Amevaa ringi unajua, ngoja kwanza, unajua ana pete kwanza, unajua wewe unamteteaje mume wa mtu? Simtetei kwa sababu ila namtetea kutokana na uhalisia. Mume wa mtu lakini? Ila na, yani namtetea. Sawa, mtetee. Bwana akutetee? Umekubali akutetee? Namruhusu. Haya sawa. Kiuhalisia ni kwamba mtu ambaye ana hofu na Mungu anaweza akasustain miaka yote hiyo. Anadumu kama anadumu ni kwamba anadumu na mtu mmoja. Sawa? Kwa hiyo ina maana yeye anaweza akawa alidumu naye miaka yote hicho, wamevumiliana katika shida na raha mpaka akaona sasa imefika kipindi amchukue kabisa wakae pamoja. Umeona eh? Lakini ndoa au wabariki ndoa? Rafiki yangu hapa. Rafiki yangu ameshindwa yeye kwa sababu sisemi kwamba hana hofu ya Mungu, lakini na mrupu kwenye wale watu ambao hofu ya Mungu hana. Kwanza umesikia anavyosema ameafanya ameacha na ameachwa sana. Kwa hiyo kwa sababu gani ameacha hatuzijui. Tumuulize. Kwa sababu gani ulikuwa unaachwa sana? Sisi nimeshakwambia pretender. Mimi ulishawahi kufumaniwa? Mimi kufumaniwa sijawahi. Mimi kufumaniwa sijawahi. Uliwahi kufumania? Kufumania si unafumania sana. Si unakuta ipo hivi si wanaume. Ngoja nimwambie udada ambacho aje. Sawa, mwambie. Kwa sababu anamtetea yule mshikaji. Sisi mimi na mshikaji Fredi ni marafiki, si ndivyo? Anaweza kaa na date na huyu. Mimi nikajifanya sijui. Lakini mimi na mshikaji tunajua. Ila mimi huyu mshikaji anaweza kanipa namba mimi nimtongoze huyu, ila tukijua kabisa huyu ametoka naye. Na maisha yako hivyo hivyo. Kwa hiyo kusema tumeacha sana, mimi sinajua ni mshikaji ni demu wa mshikaji. Usiondoke naye. Nakuomba nyie sasa hivi ukienda kutembea na binti unakuja kumwalizia mshikaji wako. Wanaume 100%, yani 100%. Wako hivyo. Tuache mashena. Mimi hapana. Mimi hapana. Mimi nakwambia 100%. Ni sawa, huyu anachosema ni sawa, lakini ndio tunarudi pale pale kwa sababu wamekosa hofu ya Mungu. Mimi sidhani kama zamani wazazi wetu sisi walikuwa hivyo. Yaani anachosema ni sawa. Hivyo vitu vinatokea sana machuoni kwamba sijui mwana sijui anatoka na huyu alafu anamwambia yani wewe huyo anatoka naye. Yaani ukiangalia kiuhalisia huko nyuma kipindi cha enzi cha wazazi wetu, mimi sidhani kwamba kuna mtu kwamba yani walikuwa wanafanya hivyo. Na kama yani sidhani, yani sina uhakika na hicho kitu kwa sababu pia labda sikuepo, lakini pia hata kama ilikuepo si sana kama sasa hivi. Yani sasa hivi imeshakuwa kama mazoea. Yani it's too much. Umeona, kwa sasa hivi ni kwamba watu hawana hofu ya Mungu, na hiyo hofu ya Mungu ndio inafanya hata kaka hapa mara kwanza alisema kwamba wanakosa kuaminiana alafu wanalipiziana. Kwamba yani yeye anajijua anafanya hivi,
basi na mwenzake anafanya hivyo. Yaani umeona ni kila unachohisi unakifanya wewe unamhisi na mwenzako anafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo hiyo ni kukosa hofu ya Mungu. Lakini kama kungekuwa kuna hofu ya Mungu, basi mimi nahisi vitu vingi sana vingekuwa yani vinaenda sawa. Lakini mahusiano sasa hivi hapo sawa kwa sababu ya watu kukosa hofu ya Mungu. Lakini sasa hivi makanisa na misikiti imejaa sana. Tumerahisishiwa kwenye simu zetu, smartphone hizi, simu janja, kuna Biblia, kuna misahafu mumu, vingine ni vimewekwa kwa Kiswahili. Ukitaka Biblia ya kilugha unapata, ukitaka ya Kiswahili unapata, ukitaka ya kikabila gani unapata. Unataka kuniambia ni wazazi wetu wameshindwa kutuweka katika misingi sahihi hadi tukakosa hofu ya Mungu, au ni sisi tu vijana tumejichetua? Kabla sijaenda kukuuliza maswali yangu mengine, Sasa subiri kwanza na mimi nikuulize swali moja. Uliza. Hisi kwamba ongezeko la makanisa na misikiti ama ongezeko la nyumba za ibada ndio zinafanya kwamba watu imani inazidi kuongezeka nafsini mwao? Yaani kwamba nyumba za ibada zimeongezeka, unahisi hiyo inachochea kwamba na imani za watu pia zikaongezeka? Kwa niaba yangu anajibu swali hapa ndugu yangu Gabriel. Hapana, sio kweli. Kwa nini sio kweli? Kwa sababu babu hapa unakaa, unaishi hapa, hatua tano msikiti, hatua tano kanisa. Kwa nini huku unasikia Allahu Akbar, huku unasikia tumsifu Yesu Kristo, huku zinagongwa neno, huku inagongwa Petro 3 mstari wa 7, huku inagongwa Qur'ani ngapi ngapi? Kwa nini usiongezeke hapa ukiwa kama kijana? Nini kinakukwamisha? Dada Margaret, umekuwa ni shuhuda katika hili jambo hapa. Na mimi nataka kufahamu, umewahi kupitia mahusiano mangapi mpaka kufika hapo ulipofika? Nakushikia. Ndio kubwa kwa kweli. Hapana. Hapana, hapana. Tuambie, unajua kuna binti mwenzako anakutazama sasa hivi. Na chuo umesoma miaka mingapi? Miaka mitatu. Miaka mitatu ya chuo, kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu, umewahi kuwa na mahusiano mangapi? Hiyo changamoto kwa kweli. Matatu, manne, moja, mawili. Nikisema nitadanganya. Ni mengi kiasi ambacho huwezi kusema. Si mengi nisachi, lakini it's too personal. It's too personal. Tuwezi kushare. Wote tuko washikaji hapa. Hapa kawa mmoja tu. Hapana kwa kweli. Sawa. Una experience kubwa katika hayo mahusiano. Whether ilikuwa mwezi mmoja au miezi miwili, na unavyotuambia it's too personal, ina maana kwamba ni mengi huwezi kushare. Nani alikuwa anamwacha mwenzake? Ngoja tu niseme, niongee basically ni kwamba nitazungumzia si tu experience yangu, lakini general, yani naongelea tu general kwamba kwenye mahusiano mara nyingi yumi ni kwamba wapi wanakuwa na matatizo, si ndio? Nani ana changamoto kati ya mwanaume na mwanamke? Mimi ndo nataka kulifahamu hilo. Manake mimi bwana, mimi ukinizingua, mimi nakwambia sikiliza. Wewe tumekutana mjini, tunaachana mjini. Chukua vitu vyako, nenda. Sitaki stress. Sasa ngoja mimi niseme tu, ni conclude katika hili ni kwamba mimi kwa sababu ni mdada, obvious lazima nita bezi kwa side ya wadada. Yaani tusibezi. Hata kama mwamba ngoma, hata kama mwamba ngoma uvutia kwake. Usibezi, usivutie kwako. Na ngoma ikivuma sana mwisho wake upasuka. Okay. Mimi nataka uzungumze ukweli. Kwa mfano katika mahusiano yako wewe, nani alikuwa anasumbua sana? Kwa nini ulikuwa unaacha hivi, unakwenda huku unaacha, unakwenda huku unaacha, mpaka unasema unapata sehemu ambapo umetulia? Obviously lazima nitasema kwamba mimi sikuwa na matatizo. Sio kwamba wewe, mabinti nyewe ndio mnakuwa na tamaa sana. Mna expect too much. Mnatamani pesa, mnatamani magari, mnatamani hiki. Hivi. Kwenye expectation hapo sasa ndio tunakuja kwamba inategemea na wewe wakati unaanza na huyo mtu wako mlianza kwa namna gani. So kama ulikuja kwa nia ya kwamba mimi ni expect pesa kutoka kwako, actually lazima mimi nita expect pesa. Lakini mimi ngoja kwanza Margaret. Mimi naweza nikakufuata wewe by that time boom limetema. Sasa kwa nini uje na, yani kwa nini uje na ile gea ya kwamba boom limetema? No, mimi nimekuja. Umenivuta kutokana na pesa. So mimi nikija nitakuja kwa pesa. Lakini kama utakuwa unataka kweli mtu
yani kwamba umemuelewa, unataka muwe kwa haja ya mahusiano, kwamba mnapendana, that lazima utakuja na upendo. Ukija na pesa, that means kwamba mimi kitakacho niweka kwako ni pesa, yani iwe hivyo. Lakini if it's upendo, basi uje kwa nia ya upendo. So that's it. Ndio maana utakubali kupata upendo bila kuhudumiwa. Ndio maana nimesema kwa mimi nakubali. Obviously mimi nipo kwa ajili ya upendo. Mnakubaliana na hili? Nakubaliana nalo. Yaani nakubaliana nalo. Nakubaliana nalo. Unaweza akakubali upendo pasipo pesa? Inawezekana kabisa. Kwa umri huu ambao unautazama, wana piusi bwana wewe. Au kwa sababu alikutetea mara ya kwanza unataka kumtetea sasa hivi? Bana, kijamii uhakika kuna watu wamegawanyika. Kuna watu shida wanatafuta upendo, hawajalishi pesa. Pesa wanazipata toka kwao, kwa wazazi wao, na wengine wamejiwekea miradi yao tofauti tofauti, wanazo pesa lakini wamekosa upendo. Kwa hiyo upendo ni kitu kikubwa sana cha pekee na ni tunu ya pekee. Hata waliolewa sio kwamba watu wamepata upendo sasa hivi. Wengine wameolewa hawana upendo. Wengine wapo kwenye mahusiano lakini hawapati ule upendo. Wanajiforce kuwepo pale wakiamini labda leo kesho atabadilika. Kumbe ndio wakati unawaacha hawafanyi maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Hapa sasa unanikumbusha mstari mmoja unapatikana katika nyimbo ya Sauti Sol, anasema mwanamke tabia shepu majaliwa. Wengi walikosa tabia na shepu wakajaliwa. Sidhani kama katika age uliokuwa nayo Margaret unaweza ukakubali upendo tu pasipo kupata pesa. Kwanza naomba nikuambie kitu kimoja. Yaani kama utakuwa umeexperience sasa hivi, wanawake wengi tumekuwa watafutaji. Hilo silibishi. Hilo hongera sana. Hongereni wanawake. Wanawake wanapokuwa katika kiukweli, tunapokuwa kwenye foleni barabarani, magari 10 ya thamani, 7 wanaendesha wakina mama. Magari 10 ya thamani, 7 wanaendesha wakina mama. Lakini sasa hivi fedha nyingi wanazo wakina mama. Okay. Sawa. Lakini hapa turudi nyuma. Let's come back katika age uliokuwa nayo. Age ya kuwepo university, age ya kuwepo chuoni, uko college, uko mtaani. Age ya kwako ya kuanzia miaka 20 mpaka 30, mpaka 28 maybe mpaka 30 tuongeze kidogo. Si rahisi sana kukutana na msichana ambaye atahitaji upendo tu pasipo kutaka zile expenses zote ziweze kufanyika. Nitazungumza na Mr. Pretender, ataniambia ukweli wake. Okay. Yaani mimi naomba nikazie katika hilo. Nataka niulize kwamba kama wengi tumekuwa, yani kwa mfano kama mimi, kama ikiwa natafuta pesa, so what else am I lacking? Yaani pesa natafuta tayari ninacho. Kwa hiyo kingine ni haki yako kuhudumiwa. Ni haki yako kuhudumiwa. Namna gani? That's kuhudumiwa kwa namna ya kupendwa, lakini not in terms of money. According to me, yani kama lakini wakina dada wengi sasa hivi wamegeuza kama biashara. Wamegeuza, I give you this, you give me money. I give you this, you give me. Guys, ni ukweli. Ni ukweli. Labda kwa hapo unavyosema hivyo ni kwa sababu unakuta yule mtu msichana labda unajikuta anajiwekezea mambo mengi ya kufanya wakati hana kipato chochote anachoingiza. Anataka avae wigi 1,050. Avae nguo za laki 200, anataka avae kiatu kizuri, anataka aende baa kubwa, aende madisco. Yaani kote aspendi yeye wakati hana chochote anachoingiza. Hapo sasa anakuwa sasa ni anatafuta mtu wa kufanyia hayo na atakuwa anawapanga wengi wao. Lakini yule ambao anakuwa mfano wanafunzi, kusema wanafunzi wote wanapewa boom, wa kike, wa kiume. Wote watapewa boom. Wote watakuwa na wazazi wao na familia zao, wana ndugu zao wa kuwasaidia kidogo kidogo. Zile zokao wanapeleka wapi? Kama haka boom likitoka, unajua wanachokifanyaga hawa? Naomba niongeze katika hilo. Bumu likitoka mimi kwa sababu najua, hebu kuna kitu hapo niongezee kaka hapo. Sawa. Unajua mara nyingi kaka ameshasema hapo, mara nyingi wadada wanataka wawe wana zile expenses za ziada. Of course. Wanataka wigs na yeye anajijua kwamba hana kazi ya kupata wigs. Lakini mara nyingi wakaka ndio wanawake hao ambao wanavutiwa nao. Ndio maana wakaka wengi sasa hivi sehemu za kutafuta wanawake wanaenda wanawatafutia katika sehemu hizo. Yaani wanatafuta wanawake kwenye zile sehemu ambazo sijui how can I say it. Siwezi nikasema, yani ni zile sehemu ambazo wanawake hao ndio wanapatikana wengi. Sasa mkipata mwanamke ambaye ndio sisi ambao mnatubishia sasa hapa tukijitetea. Yani mkipata yule mnasema kwamba she is too loco. You see? Kwamba yani she is too loco. Yani ni, umekuja leo kwenye kipindi, no makeup, no foundation. Ni maisha yako au ni umepretend kwa sababu unakuja? No. Sijaona umebandika kucha, kwa nini? Na mimi siwezi nikabandika. Yaani hauna kope za bandia, kwa nini?
Sina, ndo maisha yangu, yani ndo walisia. Lakini sasa ukiangalia ndo sisi tunaonekana kwamba ni wakishamba. You see how the life it is. Kwa hiyo kwamba, ni kwamba wakaka wenyewe wanavutiwa na wadada wa namna hiyo. Sasa inapotokea, mdada sasa analikwest zile demand zake. Sasa mimi nataka hiki, nataka hiki. Ndio mnasema kwamba tunawadanga. Kwa mfano naomba nikumbushie kuna this video ambayo ilitrend sana. Ya yule mkaka alikuwa anasema kwamba sijui mdada akiniomba akifanyaje hivyo. Yaani kwamba anaona kwamba yaani mimi ukishaniomba hela tu mimi na wewe ni basi. Lakini ni ukweli, listen. Ni ukweli. Ngoja kwanza. Tuongee ukweli. Sisi ni vijana. Ukimtongoza msichana akakukubalia siku ya kwanza, the first date, siku hiyo hiyo kodi ya nyumba inakwisha, siku hiyo hiyo kingamuzi kinakwisha, unga unakwisha, kodi ya bili ya maji inakuja. Guys, mtu punguziaje? Mtu bili kwanza. Hapo watu unajua wanaitetea. I mean hata nyie wakaka mara nyingi mnaangalia huku mwanzoni, lakini ukiangalia kipande cha mwisho yule mkaka alisema kwamba imagine tumekutana leo night club. Sawa, wamekutana night club saa 9. Sasa wewe kama mwanaume unakutanaje na mtu night club saa 9? Unaenda nao kwako kama nani yako? Yani see how you get there. Unataka mimi nimpeleke lodge wakati mimi nina chumba? Sawa, it's okay. Umempeleka pale kama nani? Alafu unataka mkae one night stand kwamba afu asikuombe. Yani sijui kama unapata uhalisi hapo. Umemchukua in terms of biashara. Yuko ana mambo yake, sawa? Maana nyingine mnadanga. Siwezi.